Samani, caca. Samani, naomba kukuuliza. Bila samani, unaweza kuuliza tu. Mimi naitwa Rita. Mimi naitwa Kibwana. Nashukuru kufahamu Kibwana. Hata mimi nashukuru kukufahamu. Naweza kukusaidia? Naelekea sehemu moja inaitwa Kihongwe. Nimesahau njia. Kumebadilika. Hata mimi pia naelekea huko huko. Tunaweza kuongozana? Asante. Naweza kusaidia begi kama hautojali. Sawa, asante. Tuelekee. Mapenzi ya kugandana wewe. Mara ya kwanza lipokuona tu, roho yangu ilidunda dunda. Sijui unatokea wapi mwenzangu. Natokea Dar es Salaam. Dar es Salaam kubwa sana. Dar es Salaam sehemu gani? Mbezi. Sawa sawa. Unaonekana ni binti mrembo sana kuliko mabinti wote hapa kijijini. Asante. Hakika Mungu amekubariki sana. Ni siku nyingi sana inaonekana hujafika kijijini kwetu, eh? Ni muda mrefu sana. Karibu sana. Asante kwa mara nyingine. Mapenzi ya kugandana wewe. Mara ya kwanza lipokuona tu, roho yangu ilidunda dunda. Si uongo mama, uliniteka, ulinifanya nikikana kuwaza waza. Hata ukipita sioni dalili ya uwepo wa makazi ya watu. Ni muda gani hadi kufika kijijini? Umechoka, eh? Dakika 40 hivi, sio mbali. Sifikiri kuhusu kuchoka, ila nitashindwa kuvumilia. Kuhusu nini, Rita? Mapenzi ya kugandana wewe. Mara ya kwanza lipokuona tu, roho yangu ilidunda dunda. Si uongo mama.
Kibwana. Naam. Hivi mara mwisho kufanya mapenzi ni lini? Eh? Miezi sita hivi. Rita, wewe uko tofauti sana. Umeona nini? Wewe sio mtumiaji wa maji, eh? Tunashauriwa tusafishe mikono kwa maji safi mara baada tunapotoka haja kubwa au ndogo. Kibwana, wewe ni bwana afya? Hapana. Rita. Abe. Naweza kupakia kwenye usafiri wangu? Niliona aibu kukuambia, ila nimechoka kutembea. Panda. Tayari? Sasa, nishike tu popote ili kulinda usalama wako, kwa sababu nitaendesha kwa kasi sana ili tuwe kufika mapema. Shika tu hata hapa. Rita, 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 una mapenzi ya kugandana wewe. Mara ya kwanza lipoku mapenzi ya kugandana wewe. Mara ya kwanza lipokuona tu roho yangu ilidunda dunda, si uongo mama, uliniteka, ulinifanya nikikaa na kuwaza waza hata ukipita. Oh, dado. Karibu sana. Asante. Mdo wako na mafanikio. Ilikuwa natoka sasa hivi, usingine kuta. Asante sana kaka. Nimefurahi kukukuta. Ujapotea njia kweli? Ah, kaka ni mda, lakini nimekumbuka. Karibu sana. Asante. Oho, mke wangu huyo. Mume wako hapa nimerudi. Je, uko salama? Hofu kwako baba. Mbona kwa miguu tena? Baskeli umeacha wapi? Pancha mama. Baskeli nimeiacha kwa fundi. Nitaifuata baadaye. Twende basi tukaoge. Sawa. Tangulia nakuja. Jama. Ah, vipi kaka? Nipo na ugeni hapa. Aha. Karibu sana. Asante. Mimi naitwa Njama. Mimi naitwa Rita.
Huyu ni baada ya yule wa kiume. Ah. Huyu ni wa mwisho. Amekuja likizo. Kumbe anasoma? Ndiyo anasoma. Niko chuo mwaka wa mwisho. Unaishi wapi Rita? Mimi nipo Dar es Salaam. Karibu sana Kihongo. Asante sana. Sasa Njama? Naam. Huyu kwa kipindi ambacho yupo hapa kijijini, atakuja kuwa anachukua mahitaji. Kwa hiyo naomba umpatie. Mimi ndiyo nitalipa. Haina shida. Sawa sawa. Basi wacha niendelee kumuonyesha kijiji. Haya bwana, karibuni. Asante. Rita, pole sana na safari. Na hii ndio Kihongo ya sasa. Imebadilika sana, tofauti na ile ya miaka ya nyuma. Mazingira ni mazuri, yanavutia. Nikimaliza masomo, nitakuja kuishi huko. Sidhani kama utaweza. Maana sisi hapa kijijini tunatumia nguvu na akili. Ila wenzetu waliopo mjini wanatumia pesa, akili na maarifa. Na ndio maana ukaona matajiri wengi wako mjini. Kaka, mbona unakata tamaa? Unamaanisha siwezi kuwa mkulima? Hapana, sina maana hiyo. Soma kwanza. Mashamba yapo. Rita. Mimi nipo tu kijijini hapa. Nimefurahi kukuona tena. Kanjema habari? Nzuri. Naweza nikakusaidia? Na wewe unisaidie sukari robo na unga sembe nusu.
hiki bwana. Mbona unanitazama hivyo? Mita, naweza kusindikiza? Haina shida. Asante Kanjama. Ah, karibu. Ah, karibu. Kibwana. Naam. Nenda alafu utarudi na mazungumzo na wewe. Ah, poa. Vipi sasa kuhusu mpango wetu? Mpango upi kibwana? Tuna ajenda yote mimi na wewe. Mbona sikumbuki? Sikuhusu ule mpango wetu wa namba ya simu. Mimi na wewe ni marafiki. Uliona wapi urafiki wa chui na swala? Huo utani Rita bwana. Chukua hii. Asante sana. Haya kibwana. Ishi hapo hapo. Ah. Kibwana. Naam. Unamfahamu yule binti na familia yake? Maana sijawaelewa. Jema, acha mambo yako. Kwani kuna tatizo lote ni kufahamiana na watu? Kibwana. Yule ni mdogo wake Vuga. Eh? Na hapa yupo Likizo. Sasa ole wako. Maana nakuelewa sana wewe. Kwa nini usitulie na mke wako? Mjali na umthamini mkeo. Acha kutafuta matatizo. Nimekuelewa wanjangu. Ah. Ina maana ile ndugu kabisa na Avuga. Tumbo moja. Sasa ole wako ya vurugu. Kwanza lipokuona tu roho yangu ilidunda dunda, si uongo mama, uliniteka, ulinifanya nikikana kuwaza waza, hata ukipita najichekesha, upendo umezidi kina, unajaliwa heshima. Oh. Pole sana kaka. Asante dada. Vipi? Ulienda kwa Njamu? Ndiyo nilienda. Na chakula kimeshaiva. Ah. Sawa. Nilitaka kupika ndizi nyama. Ah. Ungeniambia tangia jana usiku ili nikawai machinjioni. Ila ukulala hapa. Kweli, nilikuacha wewe. Basi sawa, usijali, jiandae upate chakula. Kiko tayari. Thank you.
Rita, mambo vipi? Niko pale pale kwa jana, nimeshafika. Hey. Kweli Rita? Mbona sikuoni? Samani Rita. Najua kama nakusumbua. Ila hakuna jinsi. Nashukuru umejua usumbufu wako. Wewe ni msumbufu kibwana. Haya nieleze shida yako. Unajua Rita ni mzuri sana. Hiyo ndo shida yako? Alafu kumbe wewe ni ndugu na Vuga eh? Acha masiara yako kibwana. Kwani hujui? Hem nieleze shida yako. Amna Rita. Nilitaka tu nikuone. Ushaniona. Ndio. Chingine? Amna. Kibwana, kumbe hujiamini eh? Tutaonana siku nyingine. Najiamini Rita. Ni kwa nini nimeshindwa kueleza hisia zangu mbele yake tena? Huu ni mzembe. Hakika sitarudia tena kwa Rita. Abe. Mimi leo nitaishia hapa hapa. Kesho nitafika mpaka nyumbani kwenu. Unaogopa au? Ah, unamuogopa Vuga. We! Acha. Kaka yako anaogopewa kijiji kizima hichi. Usijali. Siku nyingine nitafika tazungumza vizuri. Usijali kibwana. Umeoa? Mimi. Hapana. Naweza kuona baadaye. Eh? Usijali. Umeshanifunga kamba. Mimi ni wako. Kwa nini sasa ulinichungulia siku ile? Kule. Amna. Sawa kibwana. Usisahau kuniletea zawadi. Sawa. Bye. Bye. Lakini sijaona kitu. Wewe hujaona kitu. Bye. Aya bye. Samani Rita. Rita. Naomba unielewe. Nyinyi wanaume, baba yenu mmoja, mama yenu mmoja. Hem niambie ulichoniitia. Sikiliza Rita, nakupenda sana. Unanipenda au unanitamani kibwana? Unanichekesha? Rita, sina zaidi ya kuteseka juu yako. Rita. Nitakufikiria. Ni kubwa wastani, linavutia. Amejitahidi sana. Sana kibwana. Ukiwa na malengo, kilimo kizuri.
Asante sana Rita. Shamba lako lilote nitakupa bure. Kweli? Aki ya Mungu vile. Hata ukitaka leo hii, mimi nakupa lote hili. Lote hili mimi nakupa Rita. Mbona unakata? Pokea usiogope. Ananidai huyu. Ananidai. Haya bwana kibwana. Kwaheri. Haya Rita. Leo nimeutua mzigo uliokuwa ukinisumbua kichwani mwangu. Kwa maneno haya akikana kufikiria lazima atanielewa. Wangu huyo. Naona unafanya usafi kidogo hapo. Na siku hizi unavyochafua. Nimelala humo ndani ni joto. Mbona upokei simu kibana? Hujui mtu anakutafutia nini na ni nani kwanza? Alo dada. Habari ya huko? Sisi hatujambo. Ah, kuhusu bamia. Umepata. Kama ndo nane hivi. Nitakuongeza na kisadoki moja. Bas sawa, niyo kesho. Aya. Ni nani na anataka nini? Mbona sijaelewa? Ni mteja mmoja wa bamia hivi. Yuko mjini, huwa anasafirisha. Ana pesa huyo. Ingenyesha mvua kidogo tu, mabamia ingestawi vizuri sana yale. Anapiga tena. Nani? Rita. Uyo uyo, si uendo kwa mtazamie, hizo ndo anazo sitaka kama zitapatikana. Au umesheli chuma hivi karibuni? Hapana. Rita. Mambo kibwana. Safi. Naweza kukuona. Sasa hivi? Ndiyo. Sasa hivi haitawezekana Rita. Nipo na wageni hapa nyumbani. Ni wateja wa bamia. Nafanya nao mazungumzo ya biashara kidogo. Tufanye kesho, muda kama huu. Ila usije ukachelewa. Sawa, hakuna tatizo.
bwana, unanipenda kweli? Naofia majibu yangu. Rita, nipo tayari kwa lolote. Kibwana, nimekuelewa kwa masharti. Nipo tayari Rita. Unataka nifanye nini? Muda wote uwe na mimi. Ninapokuhitaji nikupate. Sihitaji mapenzi ya siri. Mbona hujibu? Nipo tayari Rita. Niseme tu asante. Aha. Nilivuta vuta subira. Ukanionyesha taswira yako ulivyo. Mara ukaanza kunipangia na muda. Nyumbani sina ratiba. Haya mapenzi ya kuiga. Mwanzo si Rita. Ukweli nakupenda sana. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana kwenye maisha yangu. Asante kibwana. Rita, mimi niko na shamba kubwa sana, zaidi ya lile, na lina mazao mengi sana. Ikiwezekana, nikukabidhi liwe lako lote. Wanaume wengi mnasema hivyo, nikishakubaliwa. Rita. Abe. Mimi siko hivyo. Ni tofauti kabisa na wanaume wengine. Kweli? Ni kweli. Nahitaji nifaidi mapenzi yako. Na wewe ufaidi mapenzi yangu. Usijali kibwana. Ukinipenda, nitakupenda. Wataka tugandane kama kupe. Tufatane kama kupe. Tugandane kama kupe. Kila mtu ajue. Taka tufatane kama kupe. Tugandane kama kupe. Tufatane. Nimechoka kutembea. Miguu inaniuma. Pole sana Rita. Asante, mimi nataka kuona mapenzi yako. Rita, kuna mapenzi mengine zaidi haya? Ah, kumbe hujui. Unajua sisi wa kijijini tuko tofauti sana. Rita. Haya. Kibwana. Naam. Namaanisha unibebe. Eh? Nikubebe mgongoni Rita. Aya, sawa. Taratibu sio kama. Au nikuangushe kwanza? Utakuwa mpenzi. Siwezi kuangusha mpenzi wangu. Nitakutunza kama yai. Ah, wapi. Leo ukianguka, tutanguka wote. Ukifa, tutazikwa wote. Ah, sitaki uongo. Ndoto yangu ilianza kutimia. Kuwa karibu kwenye mapenzi ya Rita. Nani? Rita. Simu inaita. Rita. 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 Subiri kidogo. Mimi ndo mpenzi wangu. Nitakupigia baada kama dakika mbili hivi. Sawa, nini? Sawa, sawa. Nipo nakula, nimeza kula nakupigia. Sawa. Rita. Rita,
nipe dakika tano tu. Mpaka saa ngapi? Sawa, subiria Rita, dakika tano nitakupigia. Mimi nimechoka kusubiri. Sawa. Haina haja kukimbia bwana. Unaweza kunieleza Rita ni nani? Na kwa nini anakupigia simu mara kwa mara? Leo nitakuonyesha. Ah, mke wangu, ngoja, mke wangu tuzungumze tu hapa hapa. Mke wangu, ngoja, mambo kuzungumza tu hapa hapa jamani. Kuna hii sasa mke wangu jamani. Mke wangu. Mbona kama hauko sawa? Tatizo nini? Hapana Rita. Mbona niko sawa mpenzi wangu? Ni kuzoea hivyo lakini. Usijali mpenzi. Kumbe huyu binti ndio anamchanganya mume wangu. Leo mpaka nione mshono. Kweli? Niko sawa. Basi twende kule. Ah, pale juu eh? Sawa, hakuna tatizo. Twende. Bwana, ni kweli umeamua kuniumiza? Umeshawishika na nini mume wangu? Mbona anaonekana ni binti mdogo sana? Rita, kumbe wewe ni ule ndugu wa Vuga. Yaani hafla tu wamefahamiana vipi na mume wangu? Lazima nimueleze ukweli kaka yako. Bwana, mke wako ana hofu sana juu yako. Na kila mara ananiuliza kuhusu yule binti. Na Vuga akija kulijua hili, atakutia matatizoni. Ina maana mke wangu amemjua Rita? Nani amemwambia? Amejuaje? Kuwa makini sana na ndoa yako. Utakuja kuisambaratisha. Alafu nisikilize kwa makini. Nimekuita huku ili nikueleze kuhusu mke wako. Na hakuna mtu mwingine yeyote wa kumweleza mkeo zaidi ya wewe mwenyewe. Kivipi njama? Mapenzi yenu hayana siri. Kijiji kizima, kila mmoja anafahamu kuhusu mapenzi yenu. Na Vuga akija kulifahamu hili, utahama hapa kijijini.
Sawa. Nitajaribu taratibu. Japo ni ngumu sana kumwacha Rita. Hivi umemwona Rita wewe? Yule binti ni mrembo. Kama malaika. Ni wapi ushe kumwona malaika mfupi? Katika dunia hii, wapi? Sawa. Acha mimi niwahi dukani kwangu. Nahisi wateja wananisubiria. Sawa. Kitemesi mke wangu. Unataka kufanya nini sasa? Si umemwambia asipokee simu, si ndio? Lete bana hii simu yako bana. Kibwana, ipo siku nitamkamata huyu binti. Na nimeshajua kweli wote. Ni mwanafunzi na ni ndugu yake na Vuga. Na nimeshamaliza Vuga kila kitu. Nitakukomesha. Tunaheshimiana sana. Na hujawahi kunikosea hata siku moja. Kwa mara ya kwanza, nilikuonyesha Rita. Umuone kama ni ndugu yako. Ila ukufanya hivyo. Ni kweli. Lakini nilimkanya sana kibwana. Lakini hakunielewa. Pia isitoshe. Hata mke wake analalamika sana kuhusu hilo. Sawa. Niachie mimi. Nitajua cha kumfanya. Ila usimwambie chochote. Amenikosea sana kibwana. Sawa, wacha mimi. Nilipomuuliza hakuniambia kama ana mke. Rita, kumbuka mapenzi duniani yapo. Na ungesubiri muda wako ufike. Na mimi sitofurahia uwe na mahusiano na mwanakijiji wa hapa. Kaka,
Ni urafiki tu. Sifikiri kuhusu mahusiano. Urafiki tu. Fikiri kuhusu mahusiano. Rita, adui wa mwanafunzi ni mapenzi, na ukimfanya kuwa rafiki, hasara yake ni mimba. Na utapoteza mwelekeo wako wote wa kimaisha. Sio hivyo kaka. Na sidhani kama itakuwa hivyo. Bwana, pokea simu basi. Pokea basi simu ili uniondoe hofu. Ni nani amempa taarifa Voga? Mbona mapema mno? Kibwana, sijui usalama wako. Umenikosea kibwana. Sijapenda. Nimeumia sana. Kumbe umeoa.
Kwa nini sasa? Nisamehe Rita. Hofu yangu ni kukosa wewe. Rita. Nitafanya chochote kwa ajili yako. Kama ndio maana nikupigie simu na nikatie. Kumbe uko na mkeo. Rita. Kesho nitakuonesha kiasi cha upendo ulichonacho moyoni mwangu. Sidhani. Rita. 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 Abe. Mimi sio mzoefu sana kuandika maelezo kama haya. Ah, usijali basi na kuelekeza. Sawa. Sawa. Mimi Kibwana. Kwa akili yangu timamu. Kwa akili yangu timamu. Namkabidhi shamba Rita. Namkabidhi shamba Rita. Hata nikifa leo. Hata nikifa leo. Yeye ndio mmiliki halali kuanzia leo. Yeye ndio miliki halali kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Sasa. Tayari mama. Ah, saini hapa. Saini hapa. Hapa eh? Hapa. Nipe na mimi sana. Tayari? Asante. Rita. Rita. Abe. Uwe ndi mwenye mamlaka sasa. Utaamua mwenyewe. Uweke vibarua au lime mwenyewe. Kibwana, si utanifundisha au? Sawa. Unajua wewe ni kijana mzuri sana kwenye hiki kijiji. Mimi eh? Ndio. Asante. Unavutia sana. Asante sana. Isa ya kwako. Uitunze hiyo karatasi. Sijali, nitaitunza. Sawa. Naenda kuhifadhi nyumbani. Utafuta subira, ukanionyesha taswira yako ulivyo. Mara kaza kunipanga na muda. Nyumbani sina ratiba. Haya mapenzi ya kuiga. Mwanzo si Rita. Abe kaka. Ujio wako umebadilisha ghafla tabia za hapa kijijini. Na ukiendelea kuwepo, utasababisha maafa na kutokuwa na amani. Kaka. Kwa nini lakini? Kwani sistahili kuwa kwenye mahusiano? Unastahili, lakini sio kwa mume wa mtu.
alafu kumbuka, wewe ni mwanamke. Yatakuja kukute kama haya uliyofanya. Kwa hiyo ninachokuomba, jiandae, kesho urudi Dar es Salaam. Bwana, hili swala limekuwa kubwa sana. Vuga amechukia sana. Hata hivyo, likizo yangu imeisha. Natakiwa nirudi chuo. Nitakukumbuka sana. Kwa hiyo ndo nanyacha kiongwe? Twende wote basi. Alafu mke utamwacha na nani? Mimi naenda Kibwana. Kuhusu le shamba, nimemwachia Vuga hati alisimamie. Kwa nini? Kibwana. Shamba si langu. Au? Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo Rita, ndiyo tufanye chochote? Nikirudi, utafaidi. Sasa hivi ni kipindi kibaya. Niko siku mbaya. Kwa heri Kibwana. Mara ya kwanza nilipokuona tu, roho yangu ilidunda dunda. Si uongo mama. Uliniteka. Ulinifanya. Nikikana kuwaza waza. Kesha upendo mezidi kina unajaliwa heshima bila mapenzi ya kana na na wataka tugandane kama kupe tufatane kama kupe gandane kama kupe kila mtu ajue taka tufatane. Mke wangu, umefuata nini huku? Naomba nisamehe sana mke wangu. Nakiri nimetenda kosa kwako. Tazama, mimi ni mume wako na wewe ni mke wangu. Turudi nyumbani mke wangu tukajenge familia. Nakupenda sana. Umeniumiza sana Kibwana. Umeona haitoshi ukampa na shamba. Kweli babake umenikosea sana. Sitarudia tena. Nitakupa hati ya nyumba. Na lile shamba pale juu nitakuandikisha wewe mke wangu. Naomba unisamehe sana. Utagawa mashamba kwa wangapi? Kwa kufa maskini. Oh mama, kipenzi, kipenzi. Acha nikuweke wazi, nisije nikaleta mazito. Sababu natambua, nafasi yangu kwako ipo. Nilipotea, nikakosea, sasa narejea.